Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena, it is Halo Style. Karibu sana mpenzi mtazamaji, shabiki wa it is Halo Style. Tafadhali, kama ni mgeni mara yako ya kwanza kuona channel hii, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya nzuri za mishono mizuri sana, mishono ya vitenge, vitambaa, design mbalimbali za mishono ya magauni, kaftan, bubuu, bwanga, magauni ya half na kadhalika. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea design pendwa tulizokuletea leo mpenzi shabiki, ili uweze kujionea design nzuri za kupendeza sana na za kuvutia. Mishono ni mizuri, tunawekeeni hapa kila siku design mbalimbali, hivyo kusubscribe ndo mpango mzima ili uweze kujionea mishono design tofauti tofauti za kupendeza na za kuvutia zaidi. Vile vile upate mambo mazuri tunakuwekea hapa it is Halo Style, jinsi gani utakavyo design kitambaa au kitenge chako kupa muonekano mzuri na wa kisasa zaidi. Karibu sana mpenzi mtazamaji, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea kupata laya mitindo mbalimbali, design tofauti tofauti tunazokuletea hapa it is Halo Style. Tunawapenda sana mashabiki wapenzi wa it is Halo Style, na komenti yako ni muhimu sana kwa mawazo, maoni au ushauri au chochote kinachohusiana na fashion, mambo yote yanayohusiana na urembo. Tafadhali komenti yako ni ya muhimu, unaweza kuchangia mada au kutoa maoni au ushauri wote kinachohusiana na fashion za wadada. Hivyo wapenzi wetu, sisi katika channel yetu hii pendwa tunawaletea kila siku mishono mbalimbali, magauni, skirt na blouse, design mbalimbali za vijora vilivyodesigniwa kwa namna ya kipekee kabisa ya kupendeza na kukupa muonekano ambao ni wa kisasa, wa kuvutia, unaokwenda na wakati. Natumai mmeenjoy kuangalia video hii wapenzi wangu. Nawashukuru wote mnaofuatilia channel yetu hii pendwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho pia wa video hii. Tumejionea design nzuri. Karibuni tena baadaye kwenye video nyingine wapenzi wetu. Natumai mtaenjoy pia katika baadhi ya video itakayofuata hapo. Tutane tena baadaye, natumai enjoy na comment yako ni ya muhimu.